Siku ya leo tumekuja kupatiana mbegu katika program ambayo ilianzishwa hapo awali, inaitwa locust control, ambayo ilikuja wakati tulikuwa na nzige zilikuja, na tukaanza program ya kujaribu kurudishia wakulima mbegu ndio waweze kurudi mahali walikuwa. Na tumekuja tupatiane hizo mbegu, muende mpande. Tuko na cowpeas ndizo zinaitwa ndoroko, na tuko na dengu ndio muweze kupanda kwa mashamba yenu. Pia tuko na fertilizer, si ndio? Pia tuko na fertilizer ambazo tutawapatia muweze kuendelea na kazi. Na nataka kuwashukuru kwa sababu tulifungua store ya fertilizer hapa, na mumekuwa mkinunua ile fertilizer kutoka kwa President William Ruto ya 2500, ambayo ilikuwa imeteremka kutoka 6500. Simpigie William Ruto makofi. Amefanya kazi mzuri. Lakini tutaendelea na tunazidi kuwasaidia ndio tupate mahali chakula ya kutosha ya kutulisha sisi na kulisha wengine tukiuza. Tunaanza industry kubwa sana kule Mashanga, industry ya Embu County. Na hiyo tumepanga tukiwa na Mheshimiwa William Ruto. Amenipatia milioni 250 million ya hiyo industry, na mimi ninetoa ingine 250 million. Tuko na nusu bilioni ya kutengeneza hiyo industrial park ya Embu County. Inaitwa Embu County Aggregation and Industrial Park. Ni ya nini hiyo hiyo park? Na tunaianza pale Mashanga. Tunataka chakula yetu yote ambayo tunapanda huku kwetu tuweze kwenda tufanye kitu inaitwa value addition. Na katika hiyo nimechukua dengu kama moja ya ile tutakuwa tunaangalia. Tutakuwa tunakuja tunanunua dengu zote za wakulima wa Mwea na Makema. Tunapeleka pale kwa industry, inafanywa vile inafanywa, inapakwa ile polish inawekwa juu, tunaweka kwa makaratasi, tunaandika dengu from Embu Mwea. Eh? Tunaenda kuuza nje. Tunaangalia mambo hata ya okay, asali. Ndio pia tuende tufanye value addition. Na pia tutatengeneza ka industry hapo ya kina mama, ile chondo munatengeneza tuende tuuzia hapo, tunapeleka ngambo, si ndio? Sasa hiyo industry haiwezi kuwa kubwa na iweze kusaidia wananchi kama hii barabara haijatengenezwa. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo industry, na hiyo ni sababu yangu ya tatu, lazima hii barabara iwe kwa nini? Lami. Ndio maana kila siku mimi nikipatana na Mheshimiwa William Ruto, president wetu, namkumbusha PI Mashanga. Baka amechoka na mimi. Na nataka achoke na mimi baka niambie chukua, enda utengeneze. Na sita nyamaza baka hiyo barabara ifanywe nini? Itengenezwe. Pia tunataka kuongea na Tarda, na Kenjen. Hizo mashamba yote wako nazo na watumii. Mimi niambia president nataka hiyo mashamba nipatiwe nifanye leasing wa miaka hata 20. Niende nikatakate, nichukue vijana wale wako na nguvu, hata wamama wale wako na nguvu, kila mtu apate eka zake, tupande vitu za kupeleka kwa hiyo industrial park yetu. Tumeanzisha company ya maji ambayo tutaita Mwema Sco, Mwea Makema Water and Sewerage Company. Na sababu ya nitengeneze hiyo company ni kwamba najua Mwea na Makema muko na shida kubwa sana ya maji. Na staki maji ingililiwe na mtu wa nje. Nataka maji ile tutawatengenezea ikue na company yenu ambayo imeongozwa na nyinyi wenyewe, ndio tuhakikishe kwamba mmefikiwa na maji vile niliwaelezea. Na tumeweka mkakati na tukapanga na Florence Musyoka ambaye ndiye CEC ama waziri wa maji kutoka huku na ndiye amesimamia kaunti mzima. Tumetafuta pesa
na tutakuja hapa kuendelea na mambo ya borehole na pia maji ya pipe ndio tuhakikishe tumetengeneza maji huku Mwea na Makema muwe mnafikiwa na maji kama wengine huku Embu County. Tuko katika plan ya kununua machine ya kukuja kutengeneza borehole. Rig machine ya kutoboa borehole. Borehole munaita aje huku na kikamba? Ondoboi. Kiembu tumetaka ndoboi. Sasa mimi nasikia munaita ndoboi. Sasa tunanunua ile machine, tuko na pesa ya kununua machine ya ndoboi. Na hiyo machine tutakuwa na kitu machine ya kupima hata kabla tuteremke chini. Tusha pima kuhakikisha mahali tunajaribu kutengeneza ndobo hii kuna maji. Na hiyo machine sababu ya mimi kuinunua ni kwamba nilikuwa najua kama kuna area itahitaji hiyo machine ni huku Mwea na Makema na Mbeere South yote. So ikifika hivi sisi na mheshimiwa tutaketi chini aniambie mheshimiwa area fulani inahitaji ndobo hii na pale na pale. Na tuki chimba hiyo ndobo hii, tukuje tuweke solar pump, ndio tuweze kupump hiyo maji na tuwafikishie katika boma zenu. Alafu, tuendelee kupanga vile tutaleta ile maji ingine kutoka Masinga Dam, ile tumepanga tayari na President William Ruto, tulituma engineers, wakakuja wakaniangalilia, hiyo pia tutakuwa tunaipanga, tukiendelea na ndobo hii. Hiyo ni mzuri ama si mzuri?